katika msimu wa 22 23 na 23 24 vyama vinavyojihusisha na mazao ya mahindi na mpunga viliweza kupata mkopo wa shilingi bilioni 1.2 na kwa mwaka 2022-23 na milioni 933 kwa mwaka 2023-24. Mikopo hii imepelekea uzalishaji wa zao la mahindi na mpunga kuongezeka. Awali akitoa neno la ufunguzi wakati wa maadhimisho hayo kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Rukwa, mkuu wa wilaya ya Nkasi, Peter Ambrose Lijualikali, ametoa pongezi kwa vyama vya ushirika kwa namna ambavyo wanachangia ukuaji wa sekta ya kilimo. Sekta ya ushirika katika mkoa wa Rukwa imekuwa na ukubwa katika kuimarisha mifumo ya uchumi iliyopelekea kuinua kipato cha wananchi na kuongeza upatikanaji wa mapato katika mamlaka za serikali za mitaa. Ndugu wa ushirika na wadau, tume fursa hii tena kuvipongeza vyama vyote vilivyofanya vizuri katika suala zima la utunzaji na uandishi wa hesabu za vyama vyao na kuweza kupata hati safi za ukaguzi wa hesabu za mwaka 2023. Vyama vya ushirika ni muunganiko wa vikundi vya wakulima wa mazao ya aina mbalimbali. Baadhi yao wakatoa wito kwa serikali katika kuendelea kuvipa uhai vyama hivyo. Mimi naomba serikali iendelee kuviwezesha vyama vya ushirika kuvipatia pembejeo na mbegu bora na mikopo ili viweze kufanya vizuri zaidi katika sekta hii ya kilimo. Tunaipongeza serikali kwa jitihada inazozifanya kutusaidia sisi wakulima, hasa wakulima wa huku vijijini na wadogo wadogo. Lakini hata hii mikopo, kifano zikaleta trekta za kukopa sisi kama wakulima wadogo wadogo, zitatusaidia sana kuinua uchumi wetu, lakini kusupply mazao katika jamii zetu ili tuondokane na njaa kila wakati na kuiomba serikali kutusaidia chakula.